Kaunti ya Samburu inakumbwa na upungufu mkubwa wa damu. Hii ni kutokana na idadi kubwa ya visa vya kuvuja damu kwa manusura wa uvamizi wa wizi wa mifugo ambao huwaacha wakiuguza majeraha ya risasi kila kunaporipotiwa visa vya wizi huo. Kaunti ya Samburu inaposhuhudia ongezeko la visa vya uvamizi wa wizi wa mifugo, huku manusura uvamizi huo wakisalia kuvuja damu wanapokimbishwa hospitalini kupata ganga za matabibu, hali hiyo imechangia kaunti hii kushuhudia uhaba wa damu. Ili kuweza kujimudu kwa matumizi yetu ya damu kwa mwezi, tukiwa na idadi ya 200 pints of blood kwa mwezi, tunaweza kuwa kwamba tuko sawa. Saidi ya consumption ya 50% ya damu yetu inaenda kwa victims ya gunshots na wale watu wameumia au wamekuwa victims ya vita. Hii ndio muhimu ya kutoa damu. Kutokana na uhaba huo, wakazi kaunti hii wamehimizwa kujitokeza kutoa damu ili kuokoa maisha manusura uvamizi wa wizi wa mifugo. Hospitali yetu ya Maralal tunapata wagonjwa zaidi ya 100, karibu 110 kila mwezi ambayo wanahitaji damu. Kwa hivyo hiyo ni idadi kubwa sana, kwa hivyo tunahimiza watu waendelee kuja kutoa damu. Watu wakuja wajitokeze ndio waweze kupatiana damu, tuweze kuokoa maisha ya watu. Kila siku tunakuwa na kina mama anajifungua, na huyo mama unapata anahitaji damu, na kama damu hatuwezi pata kwa watu wajitokeze wapatiane damu, huyo mama ataweza kupoteza maisha. Waweze tu kujitokeza, waweze kufika hapa, waweze kutoa damu, maana ni wengi wanateseka pale hospitalini, wengi wamepata pale ajali, na pia wamama pale kuvuja damu wanatuhitaji. Na je, mtu anapaswa kula chakula kipi kujihakishia damu ya kutosha mwilini? Francis Letuluai, mratibu ukusanyaji damu kaunti hii ya Samburu, anaelezea. Na chakula ambayo mtu anapaswa kula yaongeze damu kwa mwili ni chakula kama mboga, sukuma, cabbages, maharagwe pia na mayai. Ni mchakato unaolenga kuokoa maisha ya manusura wa mtutu wa bunduki wa wizi wa mifugo na kina mama wanaovuja damu wakati wa kujifungua. Bonfas Barasa, Runinga Citizen, Kaunti ya Samburu.